Naam, karibu tena. Kinara wa chama cha mashinani CCM Isaac Ruto ameongoza viongozi wengine katika chama hicho kutoa wito kwa tume ya maridhiano na utangamano nchini NCIC inayoongozwa na Francis Ole Kaparo kuanzisha uchunguzi wa vurugu zilizoshuhudiwa katika wadi ya Sogo eneo bunge la Narok Kusini. Tupate taarifa hiyo kwa undani. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika mkutano huu uliokuwa umepangwa na chama cha mashinani CCM katika wadi hii ya Sogo. Wafuasi wa chama cha mashinani na wengine waliodaiwa kuwa wa chama cha Jubilee walikabiliana hapa, huku madai yakiibuliwa kuwa kuna kundi la watu lilokuwa limelipwa na mwanasiasa mmoja maarufu ili kuvuruga mkutano huu, madai ambayo hayajathibitishwa. Ni kwa sababu hii ambapo kiongozi wa CCM Isaac Ruto ametoa wito kwa wenyeji wa hapa kuzingatia amani na umoja msimu huu viongozi wa vyama tofauti wanapoendelea kuomba kura zao. Tunataka piga kura kwa amani. Wale watu wanapanga fujo tunawalaani. Msichukue sheria kwa mkono. These elections ya mwaka hii iko very delicate. We must try to keep the peace. We must try to keep the peace. Let us not incite watu kupigana. And the best way to incite is to try kufuruka mkutano ya wengine. Na mimi nawaeleza wananchi wa hapa Narok South, mukubali mtu yote kuja kuitisha kura. Hata kama anatoka sijui mwisho ya dunia gani. Hata kama anatoka Loitoktok, ako anaweza kuja kuitisha kura. Akitoka huko Turkana mwisho huko Kipish, akuja hapo. Matamshi yake hayo yaliungwa mkono na mbunge wa Narok Mashariki Patrick Olentutu, ambaye alitoa wito kwa maafisa usalama kuhakikisha wanaozua vurugu wamekamatwa. Kwa upande wake, mbunge wa Emrua Dikiri Joana Ngeno ametoa wito wa vyama vyote kikiwemo kile cha Jubilee kuzingatia amani vinapoendesha kampeni katika eneo hili. Hii county ni yetu. Tunataka IEBC wachunguze mara moja ile vijana walipiga huyu na wengine walipangwa na nani. Mungu hawezi panga fujo kwa mikutano. Mungu hawezi panga vijana wapigane kwa mkutano. Aidha, mwaniaji mmoja kwa tiketi ya chama cha Jubilee na Hashon Langat amesisitiza haja ya kuvumiliana kisiasa na kuzingatia umoja. We don't want to see any violence happening from either side, either Jubilee or Mashinani or any other party. And I want to urge our supporters, especially my supporters in Jubilee, that any violence I strongly condemn. Wakati wa vurugu hizi, bendera za chama cha Jubilee ziliteketezwa, huku tisheti moja ikiraruliwa. Hata hivyo, maafisa usalama walikuwa chonjo kabisa kudhibiti hali yoyote ile ambayo ingezua vurugu zaidi, na mwishowe mkutano huu ukaendelea kama ilivyopangwa.